na sikuwa kusikia viongozi hapa wakimtusi Uhuru, wakiongea mambo mbaya ya Uhuru Kenyatta. Mudhamaki Darumawa, mudhamaki Darumawa, mudhamaki Darumawa. Nema katema. Na wale wanacheza na Uhuru Kenyatta. Kwanza sisi tunaheshimu Munya sana Meru. Sisi wa Meru ndio kiongozi wa Meru. Hakuna mwingine. Kutoka Dhosi mpaka Ntonyiri. Na tunasema kwamba tukiongozwa na Peter Munya, mtu yeye atasaza na Uhuru Kenyatta ni kama kurudhu na ndomo kudunguza mbadhugumo wa kinyama kile zake. Na hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Nimeona kiongozi mmoja amekuja hapa ambaye ni MC rafiki yangu. Nampenda sana. Ameanza kuongea vitu zingine za panda, teremuka, nenda mbele, rudi nyuma. Hapana! Kaa na msimamo. Kaa na msimamo. Ni ukweli. Akae na msimamo eti ya kwamba rais wa nchi yetu ya Kenya ni mmoja anaitwa Uhuru Muigai Kenya. Ama namna gani? Kwani mko na mwingine? Kwani mko na mwingine? Hebu nionyeshe rais ni mmoja, aka mkono, aka mkono, aka mkono, rais ni mmoja, weka mkono. Na Munya ukirudi mwambie watu wa Nyeri wanamhitaji akuja hapa. Si ni kweli? Si ni kweli? Wanamhitaji akuja hapa kwa sababu ya kazi ile ambaye ameanzisha ya mayanchai.